Nimetokea ukoo hauna hela, ato kipata kesi faini laki moja ama kifungo unafia jela. Ato malize chuo kupata kazi kasheshe, una ndugu kukupa masmango swa kukupa connection. Ndo maana naitafuta sana hela namka mapema, usione naso na kusali miuwa siombe wimema. Nimetokea ukoo ndugu anachongoja, we uferi tuilionge kiko wapi si tulisema. Ukileta mambo jalimu anakona mzushi, hauna wasomi ukifollow kuna naye kupush. Ukiomba ada uchangiwe tasentano ugusi, ila ndo ukoo unaongoza kwa michango ya lusi. Kwanza ndugu kutembeleyana ni mtiti, na ikitokea kuna namna mbayo hata sifichi. So kwa sabu ya upendo mavipia na kuja kutazama, one kitu gani kipya unachomiliki. Ndugu wa support hata kama na uwezo ndio, mana najua itamuma kiona humemzidi mbio. Uko wetu na jina la babu wa miaka hiyo, wengi tunashelo jine la tushei mafanikio. Wengi wanamini mganga, wachache wanamini Mungu, hata ukiugua mafua na isu umetupiwa mdudu. Chuki mekewa nguvu, ndoko ulonifunza vibaya ni mwone rafiki bora kuliko ndugu. Za subuhi jamani. Subuhi nini? Malabibu meni mjana, jama ni mnisamei. Tisa tuto chena hali. Nimaita, akona mwenye jafika. We Anifa! Anifa! Abe dada! Ni mbintune, jama ni kipenzi changu, njo basi mdogo angu. Aya! Ndo maziwa ama? Sasira hapo. Sio pito kapa mdogo wangu kipenzi changu. Unaumwa? Mimi kwa mbele tu nimesinzia zangu. Sio sana kwenda kulala chumbani na kulala kwa nje. Mshia siku mbuzi kuamkize malaria. Auamkia hata wakubwa. Shikamo dada. Mala, bala kwa ina mdogo wangu. Shikamo kaka sasa. Alo. Mambo wewe. Alo. Sikiza niwaambieni. Hapa tunaishi watu wangapi? Wanne. Sio kwamba hii familia ina watoto wanne tu. Hapana. Ile familia zaidi ya watoto wangapi? Si saba, nane. Wakati wanaongeongea pale wakubwa walisema kama watu nane hivi. Ila baza pa waishi. Na ndani ya hii familia kuna kaketi mmoja atakayetangulia kufika maeneo haya. Huyu kaka sisi ni mtumishi wa Mungu, zina anajua Biblia vizuri. Kwa hiyo basi atakapofika hapa mgeni, na mimi naheshima ifuate mkondo wake. Mimi sitaki cha mchungaji. Nishasema sitaki maswala ya mchungaji. Na kujaji mchungaji kwa hapa ni kanisani hapa. Oh my god. Unaona dada? Eti ndugu yako. Yaani wewe anakupinga sana. Ai yani mimi kwa kwamba nashindwa kuelewa mimi. Je, familia ina nini tu? Sasa kinachowachekesha mimi. Sina neno mimi kitu kimoja. Yaani nyinyi mlie mfunge msivunge. Hapa watu wengine ndio watakuja. Nyinyi mlizetu kwa waende tu eti. Aha, nimejua tena wanaokuja ni wa kiume na wa kike. Muulizani mnalisa kaka nyumbeti. Sasa nasema hivi, naomba mnisikilize. Sitaki mtu hapa. Sitaki nini? Sasa sikiliza. Kuna bina atakuja. Sijui kuna toa na nani watakuja. Watoto wa marehemu baba watakuja. Wa kiume wapo zaidi hawa watatu, wa kike iko mmoja tu. Jumla wa nne. Hao watu wa familia hii. Muulizani mnaishi kwenye nyumba, naona mko mtaki kutafuta maisha, mkijua kama mtaishi mbule mtalisi nyumba, na kwa telefono hatuolewi. Yaani ndio mtalisi kwa sababu gani unajua? Hii chumba na sebule, wa kiume mtalisi chumba, wa kike mtalisi sebule. Kama kike mtalisi chumba, nyinyi mtalisi. Sasa ni hivi. Sitaki mtu yoyote aingie humu ndani. Na muolewe sasa, tuishi kama sisi kama sisi. Hey! Muulizani kwamba kwenye hii nyumba mtalisi nyinyi. Oh, nimegundua kitu. Anifa mtani. Yaani zombie na lei walijua kwamba wao ndio walisi wa hiki kinyumba hiki. Na kwa taarifa yenu ni nyumba kama ni kulisi. Watoto wake tutalisi chumbani, wakiume mnalisi sebule. Maana ndio ulisi uliachana malemba baba yetu. Mashaka nayo. La sivyo. Katafuteni maisha yenu na tuolee ngo. Alafu kaka mimi hapa nina njaa, yani kwanza mnajaribu mnaoya ngeli ya mimi hasa kwa maswala sijui ya kuolewa wenyewe waende watupishe tu muda. Hapo sikiza nikwambie kitu kimoja. Tena kama wewe usienenepa wewe. Sijui umezaliwa na malazi wewe. Mimi hata kwenye familia yetu sijawahi kuonaga mtu mwembamba kama wewe.
Hivi mmoja nyenye subiri na wale wanaokuja, zenyewe watakuwa wembamba kama wewe. Unasikia? Kati ya kitu ambacho umekuja kukosea ni kitu kimoja. Sawa. Sitaki mtukane mdogo wangu. Yaani tutakorofishana sasa, tutakorofishana na kwambia. Belea sisi. Sio kama ila hapa. Tunaweza kuacha kwa unanionea mimi. Wewe muonee huyo mdogo wako, sio mimi bwana. Yule ndiye yenyewe. Nyie, mbona mna shida gani lakini nyie? Sasa mnaweza kupigana tu waende tu wao jaongeza kama sisi 7 6. Mtaishije kwenye nyumba? Na nimesema hivi. Mimi kama dada wa familia kwa sasa hivi ninavyojulikana mimi kama Alonza. Ni hivi, mtake msitake familia nyingine inaingia hapa. Na heshima ifuate mkondo wake. Tena hey. Sasa wewe zombi. Wapenda kula kama leo atakoma. Tunamchukia. Mmoja ni mbage vitu. Mapenda vya bure. Utafuta kazi. Wewe. Unaonekana anacheza cheza. Mwana anakula tiketi viazi chipoli. Mashida. Baki ni wenyewe. Sasa ni hivi. Kama huyo kaka mchungaji anaodai kwamba sijui mchungaji anakuja huko ndani. Sawa. Mwache aje. Na mimi hata nikuta mimi kama mimi naitwa zombi. Na huyo dada huyo mkubwa huyo anaye maswala ya kuana kupiga piga, atanijua mimi ni nani. Ngoje sasa. Narudi sawa, nikukute hapa hapa. Ndio. Ajabu ajabu. Na hili simu masimu ya ajabu ajabu. Analiweka bondi hili. Naronza mimi na njaa. Dada Anifa. Dada Anifa. Nini? Anifa. Nini? Njaa. Kula jeuri yako. Anifa. Anifa. Unasemaje bwana, hata kunisumbua? Kaka zombi. Kuna makauta kwa kaka zombi. Wewe Anifa. Kwanza ndugu. Wewe Anifa. Kula jeuri yako. Lakini hatusitapambia utakoma makauta. Aliende kujira, alia tena. Lakini hatusaidiani. Kila mtu na lake jamani. Tunapenda wapi sasa? Kila mtu na lake jamani. Tunapenda wapi sasa? Dede. Ah. Ongea. Wa dada fadhala tu umeka. Ah, naambia mdogo wangu. Kuna nini tena jamani? Dada ulivoniacha. Kale yumo ndani. Kakaza kulia. Oh, sijui dada nani? Dada Joe, nina njaa. Sasa nikajifikiria. Kaka vipi? Subiri kwanza, akajataja Alonza. Si ndo kamekuanzia. Hey! Kalivyoita dada Alonza kakosa, kakanianzisha mimi. Kaka hito na kaita nikaona sasa akapumbavu, ngoja nikanyoshe. Nikamwambia nikukambieje? Nikamwambia utajua wewe mwenyewe. Nikamwambia utakoma huko na manja yako huko ndani. Akaanza kulia, akamwita kaka yake sasa. Kaka zombi! Kaka zombi! Kaka yake mwenyewe alikuwepo. Nilimwacha nilibaki tu namchekelea. Nikamwambia kama yeye mwenyewe umo ndani. Umele jeuri yake. Ala jeuri basi. Nimemwacha akome. Sasa sikiliza. Huyo zombi kwanza ipo ndani? Yumo. Ah, ndio tukaonani. Sasa mimi ndo tanisikilizia. Nenda kwa mwanzo. Kwanza jibu la kwanza. Unaniuliza kama nani? Jibu la pili namwambia hebu niangalie nimependeza. Mimi ndo Alonza. Ah, mimi niko huku na cheza zangu huku. Kwanza natamani siku ya wageni ifike. Mimi mwenyewe natamani. Yaani mimi naamka asubuhi nafanya usafi, kula niwalishe. Na usafi ni hivi. Hapa ni mwendo wa hotelini. Fakieleweke. Si mnavunga kulia nje. Kaza mtaki. Mimi najuaga. Shikamoo mzee. Marahaba vipi? Safi jamani mzee, karibu jirani. Odi. Karibu. Asante.
Za asubuhi dada. Salama. Salama, karibuni. Karibuni. Sawa. Samani dada yangu. Bila samani. Sasa tumetoka mbali huko. Tuka tunaulizia. Kwa mzee Omari, sio unapafahamu. Kwa mzee Omari. Ndio. Mzee Omari, maana mzee Omari wapo wengi. Kuna mzee Omari wa kule chini mtaa wa shetani. Kuna mzee Omari wa kule juu mtaa wa Yesu. Na kuna mzee Omari ambaye ni marehemu baba yetu. Sasa sijajua namtafuta mzee Omari yupi. Sisi mzee Omari tunamtafuta. Ni baba yetu. Sasa tumepata taarifa kwa alifariki. Na tulikuwa tufahamu anapoishi ni wapi. Ila tulikuwa tunasikia kwamba ni sehemu fulani. Ndio maana tumefika sehemu hiyo. Ila sasa tuwezi kujua nyumba ni ipi. Ndio maana tunakuuliza kwamba ni sehemu ipi. Kama unapofahamu, unaweza kutupeleka. Sawa. Huyo mzee mali mnamzungumza nyinyi ndio baba yetu sisi. Ndio. Na mimi ndio binti ambaye nilikuwa naishi hapa na familia yetu kwa watoto wanne. Wakiume wawili, wakike tupo wawili. Kwa hiyo inamaanisha tumeshafika nyumbani tayari. Kwa hiyo unauzeni sasa yeye ameelekeza na nani? Mama yetu. Karibuni, tena wapokee mizigo. Nisikie amani hapa ni nyumbani. Maana baada ya mwalimu kufariki, baba yetu mdogo aliwahi kutuambieni kwamba kuna ndugu zenu watafika muda si mrefu na hisi ndio tutakuwa nini. Ni sisi. Basi sawa, karibuni sana mjisikie faraja. Tunashukuru sana kwa kutupokea. Tafadhali na safari. Na hii asubuhi mmekuja na usafiri huu. Unajua mjini kule usafiri ni mwingi. Kuna usafiri kutoka usiku saa 8 saa ngapi? Usafiri ni wa kutosha. Afadhali jamani, mnaishi mjini jana na mnapopendeza dada zetu jamani. Karibuni. Asante. Lei. Anifa. Kuna wageni nje. Wageni. Hodi. Karibuni. Asante. Hodi. Karibu. Jamani. Karibuni. Yaani karibuni tukae. Karibuni. Asante. Jamani. Asante. Asante sana. Hivi leo yuko wapi? Leo katoka. Na zombi. Na yeye katoka pia. Sawa. Watatukuta. Dada. Be. Ah, geni ni akina nani? Huyu hapa ni dada yetu. Huyu hapa ni kaka yetu. Ingawa sijafahamu kwa utambulisho zaidi, lakini walipofika kati na wapokea, wamedai kama ni watoto wa familia hii wakiwamzia marehemu baba. Sasa labda wao kama wao watuelezee kufamilia wanaopata pata vipi, fahamu. Si ndio? Tufahamu na majina, maana hata majina tuwafahamu. Karibuni jamani. Asante. Karibu. Kwa jina mimi naitwa Sadiboy Omar. Kwa jina mimi naitwa Tina Omari. Tumetoka zetu mjini tunakuja kuona ndugu zetu. Sijui mtatupokeaje, maana ndo kwa mara ya kwanza tunaonana. Kwa kifupi, sisi tulikuwa tunaishi mjini na mama yetu. Ila mama yetu alituelekeza baba yetu kwamba anaishi kijijini. Kwa hiyo hivyo basi, baada ya muda kidogo tukapata taarifa kwamba baba yetu amefariki. Kwa hivyo mama yetu akatuelekeza mazingira ambayo baba alikuwa anaishi, na ndio maana tukaona tufike, kwa sababu huku ndio sehemu ya urithi wetu na ndio nyumbani. Kule mjini tunaishi tu sio kweli. Kwa tuliona moja kwa moja tufike mazingira haya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupokea vizuri. Tufike tukaona hii ni sehemu yetu ya urithi, ndio maana tumeweza kufika. He? Tukumbe mmepata urithi tu. Makubwa. So kama urithi, hapa ndo nyumbani kwetu. Sasa kama nyumbani kwetu, kwa nini tusipate urithi? Anifa.
Kuwa na heshima. Hawa ni ndugu zetu. Wamedai wametoka mjini kwa ajili ya kuja kufuata nani? Ndugu zao hapa kijijini. Kujua kama ni upendo wa hali gani? Kwanza, jamani samahani kwa ajili ya mdogo wangu. Bila samahani. Jamani, yani hii familia mwizi wetu ndio hivyo. Kwa sababu unajua familia za kuishi na mababa bila mama, waga kuna matatizo sana. Ila chukueni tu poa. Na bado si huyu tu. Kuna wengine wapo ni vichwa. Na nimeongea swala la ulisi. Swala la ulisi kiufupi, hapa mzee akotoa na shamba. Plot tofauti na hii hapa. Na plot yenyewe ndio mlene hii nyumba tuliona hapa ni chumba na sebule. Kwa ndo ulisi huyo achana na mzee wetu. Hapa waga tunaishi watoto wanne. Na watu wanne hao tunatofautiana. Baba ni mmoja, mama tofauti. Kuna roza leo wawili zombi na lei. Sisi tumezaa mimi na Anifa. Kwa hiyo basi kama ni ulisi, watu wa kimi ni hapa sebleni, watu wa kike humo chumbani. Kwa hamna shida. Tutalisiana tu hivyo hivyo. Lakini kwa sababu kaeneo kapo, kama ukiona akili timamu kama kaka, utajitengeneza tengeneza nawe, si ndio? Lakini kwa rakaraka mazaifu hapo kwenye familia mnyazoe. Kuna huyo kaka yetu mwingine zombi, hafanyagi kazi, kazi yake ni kelele. Na sijui kama akiwakuta kitakuwa. Sisi ndio tunafukuzoga kila siku. Kwa hiyo baba yetu kwenye maisha yake, kitu kikubwa sana ambacho aliwahi kukifanya, alijenga hii nyumba tu. Subiri nikujibu kiufupi. Niwahi kukaa na baba mdogo siku moja, kama kumuuliza historia, akaniambia kama marehemu baba alipokuwa anaishi, alianza kutangulia kwa mwanamke wa kwanza. Mwanamke huyu alikuwa ni mama yake na Kimoda. Baada ya kumzalisha mtoto wa kwanza na wa pili, mama yake Kimoda akachukia baada ya kuolewa mwanamke wa pili ambaye ni mama yake na Izi. Akawa ameondoka mama yake na Kimoda. Alivyoondoka, aliondoka na Kimoda na Matwidi ambako mimi nawasikia tu majina na siwafahamu. Baada ya kuondoka na Kimoda pamoja na Matwidi, akadai kwamba alioa mwanamke mwingine ambaye alizaa mtoto mmoja. Mwanamke baada ya kumzaa mtoto mmoja alifariki. Ambaye mwanamke huyu alimzaa anaitwa Azim. Hao wote nilikuwa na historia yao, lakini upande wa nyinyi familia nilikuwa sijui kupata historia, lakini hapana shida. Msije mkajisikia vibaya kwa sababu familia ni moja. Na hii nyumba ilijengwa na mama yake na Kimoda. Kwa hiyo sisi wengine wote hapa tunaishi kama kuishi tu. Lakini hawa ndugu zetu hao wengine na kaka zetu hao wana ile roho ya ubaguzi. Yaani wana roho ile ya yaani ni kwa nini? Ila mtawazoea, tusishike wazoea. Maana kimi mwalimu baba anafariki alidai kwamba ingawa amefariki hajaacha urithi mkubwa kivile, lakini tupendane. Ndio si aliyoacha. Sasa huyo anasikia sijui ana ubaguzi sijui nini. Sasa mimi ndo mtoto wa town, mtoto wa wrong time ago, yani mtoto wa rock city nini, yani natoka nimetoka town, yani aniambi kitu na nataka nimwangalie. Yani kwanza natamani nimuone, yani nashaku pia kumuona. Ndio atanijua kama mimi ni mtoto wa kitaa, yani mtoto wa street, mtoto wa wrong times, mtoto wa town. Huo atakuja aniambi chochote, hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hata kifanyeje hawezi kutoboa. Sawa dadamu. Yani siku zote kaka yangu yani yeye ni vile ndo mungeni yani, kinyama kabisa ni nimependa. Ah, mimi na kaka najivunia kaka. Kuna shangaa nini? Na hiyo nyama. Itakuwa na hamna nyama. Wewe umezoea nyama sio ana kwa nini? Oh, wewe huko unakula nyama nini? Huko poli mnakula nyama za wapi? Mdomo koma. Funga bakulira kwa. Kwa vipi? Sisi ndo watoto wa town. Unasikia mambo nyama, unajua nyama kweli? Nasema mimi ndo mtoto wa town, ndo mtoto. Yaani tena wewe ambaye unafikisi, natamani nimuone nimkalishe chini yani. Aniambie chochote yani. Mbona jamu ndani vipi? Eh? Au ndo umetuletea wachumba nini? Nimeweza kutuletea na wachumba huko ndani. Si ndio hivyo? Hasikia na wewe kuwa na adabu kabisa. Kuwa na adabu na kabisa. Wacha kwambia hapa ni kareko. Hapa kuwa nauza wachumba. Hapa kuna wachumba? Dada, kimuruga kaingia tena. Jamani, kimuruga ni waache. Wasikia wewe. Titi mwili ngine. Maswala, yani maswala kufuatiliana ni huko nje, sio huko ndani. Umenisikia? Wewe, yani umefikia hatua ya kuleta mabwana zako huko ndani. Hivi, mnatoana huko, mnajileta huko ndani. Hivi dada yako uliona akili kweli wewe? Sijui harako, sijui yani jamani. Hapo kwa na adabu. Hivi dada nikuulize swali. Huyu ndio yule kivurugo unalosema kama ndio kivuruge?
Ila kweli, kwa mara mwisho nasikiliza mziki wa kivuruge. Ulikuwa ni mziki wa Nandy. Hakika huyu ni Nandy kabisa. We mchumba tu. Na uniambie chochote wewe. We kaka, niache bana. Yana anazifanya kivuruge, anazifanya kivuruge. We Nandy tu mchumba. Yaani kama wanakuogopa huo ni hawa, so mimi. Mimi ndo mtoto wa town. Yaani uniambie chochote. Usanielewa. Tena ukijifanya ni aje. Yaani takuja nikufanya kitu kibaya kabisa. Yaani maisha anayoishi kule mazingira so poa kabisa. Tunaishi kibabe, kisode, kimaster. Ukijiingiza kwenye 18 wewe. Yaani nakumaliza. Mjinga wewe, Zuchu kabisa wewe. Unasikia sasa? Yaani wewe unakuja kwenye nyumba za watu, yaani wewe unajikuta nani kwanza? Kwenye nyumba za watu? Na leo mtakula kwa bahati ya wageni tu. Msinge kula mchakula mbuzi nyinyi. Siwache kupika. Ya nawachukia ni labasi kwa sababu ni wandugu tu. Dugo nyo soko na heshima huu. Jisikia mani tina. Niitepo kaka Sadi. Kwa Sadi unaitwa huko. Rafu iwe. Mbu kwenda huko kwa nishia mzuwe. Mbu kwenda huko. Ibi na wewe, unawezaje kuhusu kichepele hiki kima. Hafu, ibi dogo. Kaka chena na. Yani unawezu kichepele hiki kini. Yaani kifaranga faranga kidogo kinakugusagusa kinakunyosha kidole. Kaka chana naye bwana. Wewe ni mtoto wa mjini hata kwa mchamba mchamba na yosha kidole na kifaranga cha hivi. Kaka yangu wewe noma bwana amekoshea. Sawa na yeye yosha. Nadhani kana hilo. Nitakuja nikuache siku moja nikuachie huyo zomba atakutafuna. Mendikera sana. Oh brother. Oh brother. Niache wewe mjinga wewe. Toke tabo usafishe imeza unasikia? Nini? Nini? Wewe unasema nini? Mimi nitafuta kitambaa nipanguze imeza mimi. Wewe sina. Mimi nitafuta kitambaa. Toka. Jinga nini? Mimi nika nipanguze imeza mimi. Afu. Wewe ndio kwa siku. Yaani hivi mtoto hivi vizini ya koja haya. Bana nadharau kiasi hiki. Yaani mtakuwa. Yaani meza baba yangu mnachafua chafua. Na nimeshafika. Mmeatimba. Mmeatimba nimeshafika. Mmekanyaga yani nitakufanya kitu kibaya sana. Yaani mtu yote ambaye atakuwa anaenda tofauti kinyume na mimi ninavyotaka. Yaani mtajuta kwa nini mlizaliwa familia moja na mimi. Mimi ndo mtoto wa town. Mimi ndo AKA yani kimoda yani. Yaani nitakuta kufanya kitu kibaya sana yani. Yaani nitakuta yani nitakuta kufanya kitu paka mjute kuzaliwa. Yani uni wenu faraji na mama mkoa. Dada we dada dada vipi dada wangu, mbona unaanza kufunalia kuliko na niko sawa? Ndio dada mfunani amna kitu au unamkumbuka baba yetu marehemu? Nafuta ningemkumbuka marehemu ilikuwa na unafuu sana. Ni familia inachanganya. Inachanganya? Ndiyo inachanganya. Kiaje? Hivyo unafahamu? Tumeishi familia kwa furaha na upendo kwa sababu ya mzee. Baada ya kupata taarifa mzee amefariki na nikapata ujumbe kuhusu familia yetu. Natoka nyie mmefika. Jana hiyo mmefika. Yaani sasa tutoka mmefuata wakina kaka Zombia. Tunaishi na hapa. Kiwasta ni wanavuruga sana. Yaani wanavuruga. Yaani ni hivi. Yaani watu usihangaike kuwaza. Hilo ni familia lako bwana. Afu si ndo damu kubwa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kumbuka marehemu baba alikuwa hatafuti mali yako, anatafuta wanawake tu. Unajua udugu ni kufaana na kufanana. Si ndio? Lakini udugu wetu huu sawa kufaana. Udugu wetu sisi ni wakuu. Ni semejani ni kutengana na kuchambana na kuangaliana ni tunangana ni mwenye uwezo. Sasa tujajua siji na wengine walioko huko nje siji wana uwezo sija. Wote ni hivi hivi. Yaani mimi hata sielewi. Sasa huyu zombie, yani kama zombie amekuwa mpumbavu mpumbavu. Yaani hata angalia kama hivi hapa nyumbani hatuna maisha mazuri. Hapa nyumbani ni wakulalaga wapi? Sebuleni tena juu ya meza. Kweli haya ndo maisha? Afu kingine. Unajua baba alikuwa na akili sana. Akili gani? Maana angesema hivi atafute mashamba huyu zombie. Hey, angetununulia tabastola maana
Yani alikuwa na akili kabisa, alisema aka kanyumba kadogo kana tosha ili tupiganie hapo hapo, maana yangekuwa makia yangekuwa mashamba. Kumbe una mawazo jamani. Kwa mjini mna mawazo jamani. Aha, yani nyumba tu ndogo yani anatutoa jasho. Je, ungekuwa na mashamba kimfano? Tena kweli? Kwa baba alikuwa na akili. Eh, alijua tazama taila we kuvicha. Yaani ndio hivyo kabisa. Kume kume na macho kama tosi tukipata wanaume ambao wana vitu vya kulisi mda mwingine vibaya. Eti. Pia mimi nikwambia mdogo wangu, mimi siangalia hata masuala ya ulisi. Hapa nilipo, naangalika zangu nipate tu mali yangu pembeni. Maana najua hapa, uzame hata kama ni nyumba ndogo unaiona hapa. Uzame anaweza kutia singo nchakula. Yaani ni kweli kabisa, ila kiufupi dadangu, ila umeongea jambo la maana sana. Ukisema hivi utafute sehemu mwenyewe, ila kwa sababu tutakuwa tunafungua fungua maana. Tisa yote. Kwanza mchana tunakula nini? Mchana. Ni wa mjini mnajivunja. Kaka leo Sadi boy tunakula nini? Sasa hapa kijisha zoyaga. Washa hapo moto weka viazi. Sasa ni wa mjini sio ndio tena. Tutakula miogo kwa sababu tulimishi miogo ya huko jamani. Da. Ngejue huu mmoja tatulimangia miungu sasa ni kama tasikoni napatikana. Hey, ikikosekana tupike wali. Ubwabwa eh? Yeah. Na umeongea jambo la maana. Hey, na mboga tena na maharage. Ubwabwa nao ni nini? Hey, jamani sina wali. Oh. Hey, afu na maharage eti dada. Ah, afu tapika. Ndio ubwabwa. Na nimefika hoteli na sio hotelini. Unaona mazao yako siku zote hotelini hapa nimejisema nikifika hotelini niambie ubwabwa. Kumbe maskini ya Mungu tuna wageni. Sasa leo nikifika dukani niambie vinambo ubwabwa. Unaambia naomba mchele afu naambia la hivi naombeni na nazi leo tunaenda kupika ubobo wa nazi. Ubobo wa nazi mtamu ile. Shahidi tumia. Hata na zenyewe sijui. Kwani? Viazi na jiskola. Jamani maisha yangu. Ina mtazitumia toba ndoo kwenu kwa mzee Omar. Sasa tutafanyaje? Hao nyinyi mmekuja kwenye ulisi wa mabati ni? Ikawa hii hadi matofali, yani mpaka kieleweke. Yani maisha haya bwana da. Ah, kiubwa bwana ni kamtu kanaonekana kajaja. Kumbe ovyo tu. Afya ni mtau tutakomesha. Yani ni lazima tu. Kama kuna zombie simpendi huyo. Basi. Sema kwetu ni kulia. Umekuwa. Eh. Mwenye amejua hivi chakula. Ni pema ja kuna lazima sasa hiki chakula. Sasa hivi mnajua kanuni yangu. Hata sheria mzifuate. Ni kaida yangu. Ndio sawa unaje nyinyi wewe? Chakula. Tamjaomba. Dani bora tu angeacha yani sasa hivi kweli. Sasa ni kitu hapo. Unajua ni kupika kipunga. Sasa sasa unaona la kala kwa kama changa. Mnakuwa mnakula. Hata mimi mnakula peke yake. Sasa vipi mbona mnapeleka sasa mnataka mpeleke huko kwenye kwa nataka. Mjachanga alafu naleta kelele vipi? Kwa siku hizi kula mpaka kuchanga, sio hivyo? Unaona mimi tunapeka mwana tumelaga chakula. Sasa nini tunajemelea? Hivi mimi mnanifahamu sana nani yangu ya pili. Upenda huko nani unafahamu? Kauza mnafahamu bado huko wapi? Sasa mchanga. Sasa mnajifanye kama mnakesa kuja naoneshe kitu. Sasa tufanye nini? Kaje. We zombie. Nini na wewe? Sasa kwambia wewe mnyo vipi? Ndugu zangu mko wapi? Ah, wanataka nikuoneshe walikwenda. Hai au hapo, kawaone huko.
Zimra ni ni mnakula peke. Napa tumefikaje? Sijui sasa mimi, sijui nimefikaje hapa mimi. Ah. Kwanza hapa ni wapi? Sasa ndio tunaitwa wapi? Mdogo wangu yuko wapi? Afisha kuzoka masala mdogo wangu. Kama kwa matatizo nanza mdogo wangu. Na muuliza sahali zile kwa mewari zile mdogo wangu yuko wapi? Mavuni. Walai! Wajua nipigia kelele sijui? Kwanza kumbuka natoka sehemu mbaya. Lai! Sio ukoje. Sio kwamba nikoje. Sasa mdogo wangu yuko wapi hapa? Sasa bwana nitisha. Sasa unacheka nini sasa? Sasa kama unajikubali mbona unaanza kupiga makelele? Lei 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 lei. Nikusaidie. Unaona kwenye matatizo afu unanitisha na maanisha nini? Jamani mdogo wangu sijui uko wapi. Eh eh, abaza mdogo wangu asinihusu. Kwanza mimi nipishe niondoke nitafute njia kwenda nyumbani. Baza mdogo wako asinihusu. Lei! Lei! Nyumbani ni wapi? Lai! Hawa ni maajabu. Tunakula kwenye meza porini. Haiwezekani. Sana kwa njia kutulisha nyumbani ndio njia gani? Lai! Simama nasi. Sasa ni inatisha kweli. Lai! Na wewe una kelele, sogea huko, hata waangalie kama tuangalie njia gani mtakalia. Lei lei. Bado angalia njia kupenda tena nyumbani angalia tu lei lei. Sasa leo amefika fika. Hapa mimi nitoka hapa na wewe. Sasa niangaliaje njia wakati mimi sijamuona mdogo wangu unakuaje? Lai! Sasa mdogo wako unamtafuta porini, hivi wewe una matatizo gani? Sasa unataka nimtafute wapi sasa? Nini? Mwizombi. Huyo si Lai huyo. Ndio hiyo. Nimetokea ukoo hauna hela, hata ukipata kesi faini laki moja ama kifungo unafia jela, hata umalize chuo kupata kazi kasheshe, una ndugu kukupa masmango swa kukupa connection. Ndo maana naitafuta sana hela na mka mapema, usione naso na kusali miuwa siombe wimema. Nimetokea ukoo ndugu na chongoja, we uferi tuilionge kiko wapi si tulisema, ukileta mambo ya limu wanakona.